Chana mtu wa pili tulio nayo ni concept definition. Na elimu inayokwenda na hili. Diaspora ni nini? Na changamoto ya dual citizenship ni kitu gani? Tuna kazi ya kuelimisha. Na kazi hii imekuwa kubwa katika kipindi cha miaka mitano iliyopita. Hadi kutufanya tuchelewe kulipeleka swala hili kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Tunaposema diaspora ni jumuiya au jamii ya Watanzania wanaoishi nje. Uko nje wa dunia. Tuzungumzie wanafunzi. Anaenda kukaa miaka miwili, mwaka mmoja for master's program. Alafu anasema ni diaspora hata. Anaweza kuwa diaspora mtarajiwa. Lakini diaspora ni walowezi wa Tanzania nje ya nchi. Waliokaa muda mrefu. Wamekaa kule, wana majumba yao huko, pengine wana mashamba yao huko, wana shughuli zao huko, wana watoto wao kule, wana wajukuu zao, wana wachumba zao, wakwe, na kila kitu, ili mradi wanakaa nje ya nchi, lakini wanaendelea kujiidentify kama Watanzania. Lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano ni kuhakikisha kwamba tunaiengage diaspora community yote iliyopo duniani katika kuleta maendeleo nchini kwetu. Yale maendeleo yamegawanyika makundi matatu. Aina ya kwanza ya maendeleo ni uwezo wa diaspora kuleta nyumbani fedha, remittances, kwa sababu sehemu ya generation ya revenue inayosaidia wananchi. Kwa hiyo unapoleta hela nyumbani kwa ajili ya baba yako na mama yako, ndio remittances. Unapoleta fedha kwa ajili ya kusomesha mtoto wa ndugu yako au mwenyewe, ndio remittances. Unapoleta pesa kwa ajili ya kujengea nyumba, ni nyumba poa, ndio remittances. Unapoleta hela kwa fedha kwa ajili ya kununua kiwanja, ndio mapato ya nchi, maana hela zinaingia. Na wenzetu katika chini wanaingiza hela nyingi sana nyumbani kwao. 2007, 2008 kwa mfano Ghana waliingiza zaidi ya bilioni 2.4 dola za Marekani from the diaspora. Yote hayo ni Nigeria, Kenya. Na kinachowafanya waingize pesa nyingi katika nchi yao sio wingi wa diaspora huko nje, sio wingi. Wingi peke yake sio factor, ni quality ya diasporans wanaoishi nje na aina ya kazi wanazozifanya za kugenerate revenue kubwa zaidi. Quality. Unaipataje quality? Quality unaipata tu, narudia, unaipata tu sio kutokana na wasomi diasporans wanaoishi nje, wote wamesoma. Mnachojifa nini na Ghanaians? Mnachojifa nini na Nigerians? Mnachojifa nini na diasporans wengine? Ni kwamba diasporans wengine hawana sheria ya immigration inayowafukuzisha uraia pindi inapotokea wanapata uraia kule walikoloweka. Hawafukuzwi uraia wao. Wale wanaobahatika kupata uraia kule waliko. Na mara nyingi wale wanaobahatika kupata uraia kule waliko ndio wenye nafasi nzuri ya kuwa na white collar jobs.
Inapotokea Mtanzania anayeishi nje akapata uraia huko, afutiwe uraia wake wa Tanzania? Jibu hapana. B. Je, yule aliyompata akafutiwa uraia wake wa Tanzania kutokana na sheria zetu za immigration ya sasa, tutakapolipeleka swala hili bungeni na kuliingiza kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yule ambaye amenyang'anywa uraia wake ndio basi au anaweza akaapply kurudishiwa utanzania wake? Jibu ndio. Tunaengage vipi diaspora katika maendeleo ya nchi yetu? How do we engage the diaspora? How do we move kuengage diaspora ya Watanzania katika maendeleo ya nchi? Sasa, namna ya kwanza ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushawishi asasi na taasisi mbalimbali zije hapa kuzungumza na diaspora juu ya namna nzuri ya kuwaengage katika biashara, katika kutengesha uchumi, yaani vitega uchumi, katika namna ya kurejea nyumbani, namna ya kutuma pesa nyumbani, na opportunities zilizoko Tanzania. Change kutoka diaspora ambayo ilikuwa dormant na kuiconvert iwe active diaspora. Change kutoka diaspora ambayo ilikuwa ina feel alienated na embassies zetu na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa diaspora ambayo iko kwenye partnership na contract na Watanzania kule waliko pamoja na serikali na balozi zetu. Iko changamoto ya nne. Changamoto ya nne ni namna ya kupeleka hili swala sasa kwenye parliament na community. Sasa hapa pana hatua ambazo nataka niziseme zilizofanyika toka tuonane mara ya mwisho hadi sasa. Tulipokuwa tunaona mara ya mwisho, tulikuwa tumetoa pendekezo la kuunda idara ya diaspora na wizara ya mambo ya nchi za nje. Sasa hivi tuna a fully fledged department ya diaspora kwenye wizara ya mambo ya nje kama ilivyo kote duniani na inaongozwa na mkurugenzi sasa Bethesda. Kwa kuwa swala la diaspora na swala la uraia ni swala la muungano, tulishauri kwamba lazima pia tuengage Zanzibar. Wao ni board, na wao wako ni board namba gani? Waanze kwanza kuwa na wenyewe na desk pale pale Zanzibar la kushughulikia masuala ya diaspora. Nafurahi sana kuwafahamisha kwamba Desemba mwaka jana Rais wa Zanzibar Dr. Shein ameanzisha diaspora desk kwenye ofisi yake. Kwa miezi minne nusu iliyopita tumefanikiwa kuunda idara na sasa ipo chini ya ofisi ya Rais Dr. Shein. Si tumeengage Home Affairs. Home Affairs, tutakapopeleka mswada kwenye bunge, Home Affairs lazima waiboreshe swala la diaspora kwa kuangalia mambo yanayofanana na haya kule ndani. Maana kule ndani kuna wageni pia ambao wanahitaji kupata uraia. Kule ndani kuna watoto wanagundulika tu, ukimwangalia wala si Tanzania, lakini kamepotea nchi karibu na miaka miwili, mitatu, minne, mitano. Wizara ya mambo ya ndani lazima idefine yule ni nani. Inapotokea umeokota mtoto katupwa kwenye migomba au msituni, unakaangalia akafanani na Mtanzania, yule unamweka kwenye category gani? Home Affairs lazima utoe definition. Inapotokea mtoto ameokota wa taifa lingine chini ya umri wa miaka 8, nchi za wenzetu wana presume kuwa ndio raia wa nchi, anakuwa presumed a citizen.
nitamwomba na nitaliomba baraza la waziri limshauri rais wa jamhuri ya muungano wa Tanzania kuiagiza wizara ya mambo ya ndani sasa kujumuisha kuliweka swala hili katika ujumla wake wa masuala ya uraia wa nchi, lakini sisi sekta hii ya diaspora iwe kali na isiwe na vuguvugu ya kuulizana maswala, iwe clear and true. Baraza la waziri limshauri rais wa jamhuri ya muungano wa Tanzania kuiagiza wizara ya mambo ya ndani sasa kujumuisha kuliweka swala hili katika ujumla wake wa masuala ya uraia wa nchi, lakini sisi sekta hii ya diaspora iwe kali. Changamoto ya mwisho tuliyo nayo katika changamoto za diaspora ni mbali ya kuwa na ofisi ya foreign affairs, mbali ya kuwa na ofisi za ubalozi, na mbali ya kuwa na associations za Watanzania, tuna dhana upo muhimu wa kuwa na chombo, gazeti, journal kwa maana hii, ambayo inaweza ikatoka karibu katika miezi sita labda au mwaka, ya update tu ya diaspora huku duniani for the consumption ya Watanzania walioko nyumbani, ili ndiwe lina share information na Watanzania ili wawaeleweni na tuelewani. Na nasema hivi kwa sababu diaspora iliyokuwa inaishi Somalia toka mwaka 1907 ambayo ilirejeshwa Tanzania bado ipo kwenye kambi. Ni diaspora baada ya matatizo yote ya Somalia yale, ile diaspora ya Tanzania tena kutoka Handeni wazibua bado kule wamewekwa. Watu wanajibuza kwenye Tanzania kweli, lakini kweli wanakizungumza kisikuwa ni kweli kila sana, lakini international ya Kisomali wasabili nisikili kwa zaku wako. Lazima tufike mahala tuelimishane wa Tanzania kwamba kama tunaweza kutoa uraia kwa Warundi waliokaa miaka mingi Tanzania, kama tunaweza kutoa uraia kwa Wanyarwanda waliokaa miaka mingi Mwanza, kwa nini tushindwe kutoa uraia kwa Watanzania waliokaa Somalia kuanzia miaka mingi hivi? Sasa haya yote yanahitaji kuelimishana. Moja ni kupata watu tunaoelewa kama sisi, lakini pili ni kupata journals ambazo zitaandika kwa lugha nzuri elimu dunia inayohusu diaspora. Ndugu zangu, naomba nimalize kwa kusema kwamba nawashukuru tena Mheshimiwa Bunge na delegation ya Tanzania iliyokuja, na washukuruni Watanzania wote wa ughaibuni mliofika hapa. Ninawatakia kila la heri katika semina hii, na sasa nitangaze rasmi kwamba conference hii au semina hii ya Diaspora 3 hapa mjini London sasa imefunguliwa rasmi.